Uchaguzi mdogo wa Juja unakaribia huku wagombea wakiibuka kila kuchao. Kinyang'anyiro hicho kinaonekana kama matayarisho uchaguzi wa mwaka 2020 ambalo ni onyesho la ni nani mwenye nguvu kati ya wanasiasa wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na wale wanaohusishwa na naibu wake William Ruto. Zikiwa zimesalia takriban miezi miwili kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Juja ulioratibiwa kufanyika tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu, upinzani mkubwa unatarajiwa kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge Francis Munyua Waititu maarufu Wakape. Miongoni mwa walioidhinishwa kwa tikiti ya Jubilee ni mjane wa Wakape Susan Njeri Waititu, George Kiumburi wa Farmers Party aliibuka nambari mbili katika uchaguzi wa kiti hicho mnamo mwaka wa 2017 pamoja na washiriki wapya. Bi Waititu amekuwa akivuma na kuonyesha juhudi katika eneo bunge tangu kufariki kwa mumewe. Imani ya kwamba watu wa Juja wako na mimi, watanishikilia na hii kitu tutaichukua, ndio maana tuweze kuchukua kukamilisha vision na mission ya mheshimiwa the late honorable Francis Waititu. Mimi nikiwa bibi yake, this something nasema kutoka kwa roho yangu. For me naamini what a woman can do, a man can do. I can deliver. Sijapoteza ahadi zenye niliwaahidi ya kwamba nitakuwa Juja, nihakikisha ya kwamba tumeleta maendeleo katika eneo letu la ubunge. Eunice Wanjiru, mgombea mwenye umri mdogo zaidi wa kike katika kinyang'anyiro hicho, anawania tikiti kwa chama cha umoja wa kidemokrasia ama UDA kinachohusishwa na naibu wa rais William Ruto. Sisi si vyombo wa kupigana peke yake, lakini kwa uongozi tuko na maarifa na ni wakati wetu umefika tuungane na mwanarika mwenzetu tuendeleze Juja. So we are saying youths, the leaders of now. Akihutubia wapiga kura mjini Juja, Susan alionyesha kujiamini kufuatia uungwaji mkono na wanawake.